On September 4th, Kajiado Governor Joseph Ole Lenku led a heartfelt fundraising drive on Wednesday to support the families of 12 individuals who tragically lost their lives in a road accident on the Meru Highway. The accident occurred 4 days ago near the Nithi Bridge, leaving behind a community in mourning. A witness, Mama Victor, who narrowly escaped the accident by being in a different matatu, shared her harrowing experience and called for the government's assistance for the orphan children and funeral expenses. Aliona nilikuwa hapo na usishike mambo mengi ambayo utasikia. Hiyo gari ni kama ilikatika break. Sababu vile imeteremka ni kama vile maji huwa inamwagwa. Ilienda hivyo ikakutana na pickup ambayo ilikuwa inatoka thought huko kwa mto, ikaenda ikaigonga end on collision. Ikakaa hivyo then ikasimama tena njiani katikati. Wakati vumbi ilitoka na moshi tulikuwa tumefika hapo sababu driver wetu alisimamisha gari tukakimbia sisi wote. Tukajaribu kusaidia, tukajaribu kung'oa milango, chuma zikawa zimeshikana na chuma. We had nothing that we could do. Local MP Ngogoyo vowed to channel funds to the affected families for burial costs and conveyed condolences from the deputy president who contributed 500,000 Kenyan shillings. Mimi sina shida, we want the support of every leader. Lakini ya muhimu kama kiongozi alipewa nafasi, ni vizuri kumbuka watu wako wakati wako na shida. Mimi kama vile nimeeleza tumeongea na governor, tumeweka mpango wetu, familia zote tutaweka mchango wetu pamoja, we will channel directly kwa hizo familia. Tuko na familia 10 na kila familia itapata sehemu ya mchango wetu kama viongozi. Nataka pia niseme asubuhi ya leo Deputy President wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua nilizungumza na yeye. Na Rigiji alikuwa Meru siku ya Sunday wakati hii ilifanyika. Kwa hivyo ni kitu anajua vizuri. Mwenyewe ndiye alinizungumzia. Kaniambia kama kuna mpango yote atahusika. Na kwa hiyo amenipatia mzigo wake. Ambaye wakati governor atanipa nafasi tutaweza kutangaza vizuri, but tuko na support, pesa yake imefika kwa hizi familia na tutaweza kusikia. MCA Maina urged the bereaved to cherish the children and announced that the county government would provide bursaries to the orphans. Hii familia walio kona watoto wadogo, si tutafanya tuwe tukuwaona at least every time kuwaona hata kama ni bursary kidogo, kwa sababu unajua primary watupei bursary, si tutafanya nini? Lakini ni ombi langu tusaidiane hapo. He advocated that the Nithi Bridge be reconstructed by the government to reduce the risks on the accident prone road. Sijui serikali yetu itafanya nini. Sijui. Hii barabara, hii daraja ya Nithi. Daraja ya Nithi imeua watu maelfu. Sijui itafanya nini. Lakini ni ombi langu kama kiongozi, president wetu, wabunge wote wa Meru washikane ili hiyo barabara, hiyo daraja ya Nithi ichenjiwe tu. The Kajiado County Women's Representative pledged to provide caskets for all the deceased. Na nimesikia kwamba women report ametoa masanduku. Mimi nimesema asanti. Governor Ole Lenku praised MP Ngogoyo for his leadership and promised to improve the marketplace in Ongata Rongai to enhance the community's livelihood. Hapo mimi ningetaka kutangaza nikisimama hapa kwamba tutanunua shamba ya kuhamisha soko hii wakae mahali vizuri. Tika unajua tuko na budget line ya 70 million, 80 million. And so I commit before you, kwa hafla muhimu ya kupumzisha watu wa soko, I commit before you that we will acquire land not very far from here, ili watu hawa wapate soko yao na waweze kujiendeleza kimaisha katika biashara zao. So he emphasized the county's commitment to supporting the education of the orphan children. Katika mipango hiyo, muangalie wale ambayo they deserve most. Labda hawa ndio tunawaona kwa sababu tunawaona sasa hivi, lakini wako wengi ndani wetu ambayo wako na shida kama ya hawa. So kama serikali ni vyema
tujue kwamba katika criteria ambayo tunapeana nayo bursary, tunapeana nayo scholarship, tunatanguliza of course ni watoto wako shuleni, wale wanafanya vizuri shuleni, mayatima kipaumbele, you know, there is a criteria to follow. He insisted that the people let go of tribalism, since he is proud to have shown a collective front with his entire team that has thrived through peace and conflict resolution. Jado ni kaunti ya baraka. Juzi nimekuwa nikiongea na ukali sana Amerikani kwa sababu ya watu kutaka kuharibu amani Kajiado. Kuna watu wamekuwa kupiganisha wa Maasai clan hii kwa clan ile. Unasikia kuna safe ambayo iko na title deeds za wananchi zimetolewa. Yema imechukuliwa kimabafu kwa police station. Kuna watu wamekuwa kujaribu kupiganisha watu wa Kajiado ndio kura zao zisimame. Na kama gavana wa Kajiado, ningependa kuwaomba nyinyi watu wa Kajiado tusikubali kufuruga amani, kwa sababu hatungekuwa na amani, hatungekuwa na undugu hii. We'll not be friends and brothers. We'll not even be here. We'll not be enjoying the environment we enjoy. Many Kenyans who are originally not from Kajiado wamekuja Kajiado kwa sababu wale sisi tuko na nafasi ya uongozi, na wale walitutangulia wamekuwa wakiweka amani katika kaunti hii. Hiyo barabara ya amani Kajiado hatutaka hiyo barabara. Kajiado has been founded on the principle of peaceful coexistence. Watu kuishi kwa amani kwa pamoja. That has been what Kajiado is. And we will not allow that. Unajua hapo awali, in the first devolved county government, tulianza kupigana kwa sababu ya mambo ya mashamba. Mimi nikakuja kuomba nyinyi kura, nikawaambia mkinipa kura ndaunganisha Kajiado. I am a very proud governor because I leave Kajiado when I finish my term. Hakuna mtu analia kwamba amenyang'anywa shamba yake. Even as Lenku is the spokesman of the Ma Nation, because I'm the spokesman for the Ma Nation, I have not disfranchised, I have not disadvantaged, I have not discriminated. Sijaumiza mtu ambaye sio wa jamii wa Ma. So hata mimi nikienda kupiga siasa zetu za Kimaasai, tuongee lugha yetu, sema maneno yetu, hakuna mtu analia wakati wa Lenku. Na kulikuwa na watu wanalia wakati wa viongozi wengine ambayo wanajipanga kando sasa. We will not allow them. Hatutawaruhusu. Hiyo hatutawaruhusu. Nyinyi mnajua mimi ni msemaji wa Maasai, lakini hakuna siku nyinyi mnaathirika na hiyo usemaji wetu, na hiyo mila yetu, na hiyo siasa zetu. Hata tukiwa na milango zetu, saa zingine mnatukurumu, mnasema tuko na madirisha, but it has never happened. The fundraising event was a resounding success, raising over 800,000 Kenyan shillings for the families of the victims. A message and Naibu Rais, 500,000 yake. The community and dignitaries came together in solidarity to offer much needed support during this difficult time. Reporting for TPM TV, I am Gloria Tabitha.